mwana kyo zeneje tie kumenya maudu dhimu inia wa mwuri le internet ine agashoka konanyi na mena boyfriend ni hedi urekila bikini ihana ina na sidiria na siero jiro na ke boyfriend agekila boxer na githurigio veja sianai hari hari nina nai boyfriend na nina mamumunya nagira hari wina bikini idhue ugeuria rumere meguku nia nini muno mahe tukanile na guwe ya dhini ya nina wao na wami onawona atawa atwika kitu mumu na ni marigo idhine kire tuwa kodo yome na siya kuneka kwa ginya na tau wakuraka guwa na mwide tuwa anyu ihore tuwa ya dhini ekai kwa musure ini na igoro ekai jiru wa tau nowadays ni mzazi anatembea nayo kwa nyumba watoto wakiwa hapa. We are being swallowed by immoral values. Ati mudanya wa Sandy, young mother niliona mama mwingine ameshika kijana mkubwa kabisa, I think the guy, the boy is in form 3 around there, na mama yake anampatia a very deep kiss the boy. If we want to win in parental audacity, we have to tell our children the truth. Praise Jesus. We have to tell our children the truth. Kuna children's home sisi upea chakula hapa Joska ni ya wale watoto wazazi wao waliwaacha na ugonjwa wa ukimwi. Wale watoto wako hapo tuko na watoto wa 14 and 15 years na yao si ya kuzaliwa nayo, they had sex 13, 14, 15 years girls wako pale na ugonjwa na wamezaa watoto wagonjwa. Na ukimuliza, who did this? I had a boyfriend. 13, 14, 15 years. Wakati sahi leo, gazeti ya leo, ilikuwa inaelezea that so far, 354 girls wanafanyia KCSE kwa hospitali kama wamezaa. Just tell me, ni mtoto mgani anafanya KCSE akiwa na miaka 18? They are 15, 16, 15, 14, kurudi nyuma wote. Na hao ni wale gazeti inatuambia, na wale haijui parenting. Na ukiangalia mtoto wa miaka 14, sasa ni mtoto ambaye amezaliwa na rika ya kina shiko. How old is your son? 15. Deborah, how old is your daughter? 10. Sunaona, sio watoto wa mama zetu, ni watoto wetu. My daughter Opa is 10 years old. That means kizazi kinachopotea sio sisi, ni kizazi ambacho sisi tunalea. And as young fathers and young mothers who are seated in this church, it is upon you to stand up and take charge as a true parent. Take your child in the road that your mother took you. Don't westernize your children. Angalia gays and lesbians wale tuko nao ni walika gani? Lika yetu. Angalia wale wasichana tunaona wakiwekwa kwa Facebook kwa na YouTube, haka kasichana kanaitwa nani, haka kamukamu hati kanaitwa nani, haka kaka dogo kanasema si kwani yo nilika gani, si ni for 15, 17 years
just look at the generation that is going to waste. Na ndio maana youth conference yetu tulisema our generation shall not go to waste. The generation that is going to waste, it is not us, but the generation that we have started. It is very wrong. Eh? Kuna mzee mwingine alienda kwa simu za wasichana wake. Wakati alienda kwa simu za wasichana wake, akakuta wasichana wake wote, mmoja kwa university, mwingine yako college, mwingine yako form 4. Akapata wasichana wake wote watatu ni lesbians. Akauliza, na alikuwa na watoto watatu wasichana na kijana mmoja. Baba yake akauliza kwa sababu alishtuka. Akawaketisha hapo akauliza, "Yaani kwa hii nyumba hakuna mtu anapenda wanaume?" Kijana yake akasema, "Mimi nawapenda." Hana generation. Kijana ni gay, sisters are lesbians. Kijana mwingine naye akaenda kumwambia baba yake, na ako I think alikuwa first year. Akaenda kumwambia baba yake, "Dad, today I had sex for the first time and I'm so happy." Baba yake sasa akafikiria ako na mwanaume kwa nyumba, akamwambia, "Hey, kaa chini kijana yangu, niambie how was the experience?" Kijana akamwambia, "Ni kuumwa tu, inaniuma sana." He is a gay. Why? The parents that are living, the parents that are existing, wanafikiria jina sex ni tabia. No. Even in school we have a lesson by the name sex education. What is so hard? Muzazi wa sahi kuketisha mtoto chini na umwambie this and this and this is wrong. Kwa nini wewe wazazi wako walikuwa hard on you and harsh on you? Asiyalia kunike ya tumaka wema kwele na maretua. Wako mana mwanake ukugea mukigo kanogei. Inyo muragelia kinya kugelia siyana. Ate musirage kinya na parables. There is no time for parables. Call it as it is named. Iite vile inaitwa. Kwa wokovu kama umalaya ni dhambi, tunasemaga umalaya ni dhambi. Waja kupitishia mtoto wako njia za mkato. Timamu. Unaona kimu akiku na wewe umu mutau sio limo ni udire ila mwanori ya kuri ambia mtoto vile ilivyo. When we were growing up, sisi wakati wetu sisi ndio ukimwi uliinuka kwa njia kubwa sana, na ndio tuogope. Kwa shule tulikuwa tunaletewa movies inawekwa mtu akiwa mgonjwa, vile vinonda zinatoka mpaka sehemu zake, vile togunyo wadudu walikuwa namwagika kutoka kwa mwili. Tunaogopa, tunaogopa. Ambia mtoto jinsi ilivyo. I know some parents here hawajapata nafasi ya kuambia mtoto apart from ukimwi kuna gonorrhea, kuna kaswende, kuna syphilis. Hamtaki. You want to sound nice to your children. Ne ari ukataga netie maguru. Yoka menya kuroka mutware. Parenting. Parenting. In one thing that we are failing as young parents, parenting. Eh. Wengine mnaendaga baka na guarana nyumbani. Na mnapea katoto. Terekeka kude. Ya kire kanini giko beine da gikodo. Wana kwaja neda ekwagira. Etu ubisonoka. Emusiai. You don't have time with children nowadays. Nedimo. We TikTok ha. Mwaligu we TikTok ha. Ive tono no ke mwana o time. Musi wasia na then. Aliha alia nake. Na ugedikeli ya TikTok hizyo siyo the. Utre muro na kedo kena haki. All the meka tuni ni. Hakiri. Nikidu kia fatamono. When it comes to parenting. And in one way that we are failing as young parents. How I wish. Ate ikedhiye di moinea Debra. Akionia mwari. Ikekora akionia mwari. Orea ashipaga mutuba. Kumaja ginya Kenya. You are time to take charge.
and uphold a generation that will serve God even when you will not be there. Praise the name of Jesus. Yeah? Tene idwe tuo imudo agarutire kireba ni aguruka. Tero ni akorino aya. Aya mena ireba no twana twa tutire. Ni guikariwo ni ciana aya. Kukariwa na watoto. Idi tuwe mwana agarutire kireba kana we no aguruka. Ni masu. We wakirutire wiga natia. Over the generation that is coming from us and out of us. Kwa sababu wewe already umesaidiwa na mama yako, umefika hapo. Umefika hapo. Angalia watoto wale walitolewa hapa kahawa sukari. Watoto wa 13 and 14 years ndio walipatikana wakilewa, wakivuta bangi. Yani mpaka polisi walikuwa nashindwa hawa tuwapeleke cell ama tuwapeleke wa momu. 13, 14 years. Angalia wale watoto wanachinjwa kwa Airbnbs. 16 years, 15 years. Na mwenye anaonekana naye kwa kamera ni rika ya baba yake. Agekela kwenye rika ya baba wa watia. Na niarona leo kamusi ulalila kaidi ya nina. Akama nyanyiku asionewega. Marato mamami kumada idano siyotu kukinyalo sine ete Jesu kaporia agaso kamwana igira bedroom ya nyina rosine akora besa ora sisigirirwo metha iguru na iranyina ni ara mwirite dari ni gwagi ukamundu rume na kwaro rugukigo Jesus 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 na ndungi mwitogwo kanitha ini no kuria Jesus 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 kore kana ko ete bagi kaka kama midego thi andige nyumba enu tondu murire ginya Jesus I am mwana ke menya mami ni guthie marathie na mathie kwa Jesu na ni ndigutigwa muci uriku mwana rusi ni agakora gakora besa itanda yetio hau mwana ucio ngimuiguithia atia mundu uyu woka tiwe mesia gutirare besa ira matire na mami na ne atuma Jesu arehe besa ireku That is the lifestyle that a young parent is living nowadays. Praise Jesus. Na wale young parents wameolewa, ile ukatili wako nayo towards their partners. Paka mtoto anashindwa inue kunya kwesi another ikoishi mwiretu araso keria ithe tondu oye niguo mutugo tondu ndari igwa nyina ke ithui twakurire tuwe mamietwo etekaga yo aisi kinya mwana neto ne ithe Stacy ai mwiretu ithui gwitu ugiarige mami umwira tiriri si unipe hiyo ritwa si kai thaici ana cianyu cimwiraga atia si unipe hiyo simu rimwe ndahitirie ni nimwe rimwe ndahitirie ngira mami ni na nikihingana gira mami na usi ntuma tume hata wa wengine umeza nida huruo na muiko akiona dia igwa ruo agisomo na mutu wa ithenwa akiona dia igwa ruo ruo akiajia kudia and sometimes the power that propels us today is the power of those fights and battles that we experience from our parents bara icio twahuruo ni amami witu we kiria gigutuirie thaici ni bara ya thoguo na nyukwa ona arĩa matahikĩte guku na ni marĩ endwa ao mũthũngĩnjĩra ndũrĩ na mwendwa and you are at your 22, 25 to me bishop go maheni ndũkanona nĩ mona atĩ I'm single and it's by choice gũtirĩ mũirĩtu wa mĩaka 25 nginya 35
agikara single by choice. Man, bida koli no eh. Hakuna. Ya koli no eh. Roma kora kwa boyfriend keri gidetio oku. Na ga sanu na jiri. Yes. Ha? We have to become responsible young parents. Na ndio maana tujenge msingi kama ule uliojengwa ndani yetu na wazazi waliotuzaa. Na jini nejo yego kuginya ara mwesigo. Ono gethikwa kwa ifredi ukanegweta handu karumu kana kanyumba yoe. Ono kiruta guo no yuwa mugabo wa mamu wanyu. He mugabo yuwa ha ono kone akwire. He mugabo no na eto na miya kiriyo kogele teri o igino waga mga bori ko o kasi waka wage huka na mori mbo neguwa rato ira na dhamiri nesi ya jira di dhamiri na mamu anyu na mamu anyu wakura ka dotige oli mudo soki ya nyamu ya wadai tigo oli mudo soki ya tiga metugo yeo kai do soki hai o kai kwa ginyamu waga bori kira I will have more of a cardam with a 20 men. I have a cardam Maduri. Oh, go with him and my dog, daddy, you, daddy. You know, Pima Qua? I don't give man and what I'm the Kupima Qua? Because the generation that we are living in, it is a very reckless generation and ignorant. Don't allow your children to be ignorant. Don't allow your generation to be ignorant. Don't allow nini jira ka asenwa kwa mtu asikuguze hapa na asikuguze hapa. Yes. Jira ka mwana wako ona asen oge onoge mogutia kana akuraka. Don't ever do that again. Don't mix issues when it comes to parenting. And especially wale hapa muliza mkiwa wachanga sana. Nijui wale lile kana kauga kutale ka sister kaku. She is not your sister. She is your daughter. Ina agiwoko nima ugaga atiriri. Ati mimi huwana katoto kangu kama ni kama my sister. Oh! That is your daughter. Me, my son, my brother, Maheni, that is your son. Physically, biblically, spiritually, kirakedu, that is your son. He is not your brother. Cancel her like your daughter. Cancel him like your son. Don't fail in parenting. Ni fatikuona asiaria yao the nini. I know many of your children are teenagers. Mafatiko koro kanitha. Yes. Ugitiga atia mwana we musiari at home. At the Netflix. Mwana ginyanwe nwodhi akumwe kumuria. Ate ginyore thene mewe kudhia. Ate ni mwana ginyore akwe hali abugi ekinyete. Praise Jesus. If we cannot go back and bring our children up just the way we were brought, yes, I know things have changed in their generation, but there are still old ways that works. Nikurima uduma tene na no maruta kawira ginyoa umothe tika utidogo tulate siyana istura siyara niyokewe hede yao tita hede yito kwema uduma tene maruta kawira wotinege foko yada isi metere yale kuo noyo